Jamani wa Nduthi. Jamali niambia yeye akukole. Akukole. Eh. Wewe ukasema eh hey, form 3 na for college ni napenda watu akukole. Sasa unajisikianga. Eh, ah. Una date to college you guys. Eh. Kumbe jamani wa Nduthi. Mm. Eh? Jamani ananiambia wa mimi nikukole. Nitakuwa ukimaliza shule, utakamnikuoe. Nini nini, nikamwambia saa, sawa. Sinika kwa na ball. Sasa ilikuwa ile time ya kwenda kumwelezea nikwa. Mimi saa nikafanya nini, nikakodesha nyumba ya mabati, nikachukua nilikuwa na carton nikatandika. Nikaweka tu vitu zangu hapo. Juu by then nilikuwa nimesema mimi na wanaume hapana. Chenye niliona huyo jamali ni hat. Nikasema mimi na wanaume wacha nikuwe ex kubwa. Nikakodesha nyumba nikaanza business tu kibanda. Nikaanza tu kibanda kuweka mboga na uzaomena nini vitu ndogo ndogo nyanya. Hiyo nikagrow nikaambia huyo aunti yangu tu huyo aunti yangu namshukuru sana. Akanitafutia job ya kampuni. Nikaenda. Nikafanya hiyo job, nikafanya. Sasa siku moja nilikuwa na best yangu. Nikamwambia alikuwa anaitwa Masi. Masi, si twende tu tutembee tao. Si tuka ilikuwa weekend, tukaenda tao. Sasa tuko hotel nyingine hapo tunakula. Tukakula, tukamaliza, sasa tunatembea tembea kidogo hivi. Hata sikuamini nilibaki nikiangalia hivi. Nikaona huyo jamaa. Sema kustuka. Baby daddy. Niliona big daddy. Yaani nilishtuka hivi. Nikamuita nani? Mambo. Unajua hiyo masaa nimeteseka. Yaani nimepitia. Nikauza kwa kibanda. Saa hii nilikuwa nafanya kazi ya kampuni. At least nimeanza kurembeka kidogo. Ananiambia, mama nimeona macho yangu ama nini? Nikamuuliza kwa nini? Ulikuwa umeenda? Kaniambia, hapa hatuwezi ongea. Wacha tuende mahali tukae chini. Jamaa kaanza story. Mimi hivi, mimi nilikuwa nimeenda kwetu, nilikuwa nimeitwa na wazazi wangu. Sijui nikamuuliza ukiitwa na wazazi wako unaitwa plus line zako za simu ziliandanga zikivunga ama uko kwenye hakunanga network. Anajitafuta, anajitetea sasa. So, hello guys. Welcome back to Talk with Mankolo Show. Leo tuko kwa story ya Jemo. Leo tuko kwa story ule madam wa Kayole. Na ule guy wake wa Nduthi, ule mjama wake wa Nduthi. So tumeamua kwanza tuachanilie story ya Jemo kwanza juu imekuwa sama complicated. Inaleta maneno zingine zenye inafichua siri zingine zenye hata ni kama hatukufai kujua. And venye inaendelea tumeona acha tufuatilie story nyingine ndio things kwanza zikul down pale kwa Jemo. Zikikul down tarudi huko. Lakini kitu kingine nataka kusema asanti kwa kusubscribe, kulike, comment na kushare. Mafano wetu pale wenye mnatuona nje ya globe ama majuu, hata niseme majuu. Nataka kusema shukran, asanteni kwa support yenu mmekuwa mkitupatia na tutazidi kuwapatia story kali kali na lazima tusaidiane hapa nje. Hakuna mtu anajiweza peke yake. So leo tumetafuta ule jamaa mwenye alikuwa na claim mtoi wake. Alitutafuta akasema kuna story mbona kila kitu li happen atatuelezea. Ndio huyo hapa bro. Niaje? Poa sana. Ulisema jina yako ni nani? Mimi ni Miki. Miki. So Miki, unasema uliona story yako YouTube? Niliona story yangu kwa hiyo channel yenu. Story ya jamaa aitwa Kolo. Story yenyewe inanifurahisha. Exactly ulisikia nini kwa hiyo channel? Juu mimi najua yes nilikuwa hapo lakini nataka kusikia kenye ulisikia. Hasa mimi niliona story. Kajaribu kufungua. Kasikia story yenye iko hapo. Kama nasema ni good dem kuna dem tulipatana tukakuwa rafiki for long. Alafu alikuwa shule. Kamdanganya mimi nilikuwa kole.
Sasa udem mimi nilikuwa mzee wa Nduthi. So kwa kole? Mimi si kwa kole. Lakini unajua kuchapa mistari mdemu wa shule ya kuingia box hapo ikuangi rahisi. Ah si rahisi. So lazima uunganishe mistari pale. Weke mistari yako sabamba. Demu akubali. Sina get. So mimi nikiganisha mistari yangu demu akakubali. So baadaye kuja ku after law akakuja kujua story yangu mimi si kwa mzee wa kole. Mimi ni mzee wa Nduthi. Lakini kakuwa hizi nitoka juu kuna vile nilikuwa namchapa support. Oh, ulikuwa namsupport juu alikuwa chuo bado. Alikuwa shule na then unajua mimi niko na Nduthi na nampeleka shule. Anafurahia bado. Yeye ananifurahia, ananichangamkia watu wale wani appreciate yani kwa mabest yake, my introduction, then namchapa tu mado. Kwa namchafua tu. Yeah. So mko pale mdema koseko. Wewe uko pale una hustle. Uko na mali safi ndio hii. Uko na ice zitoka. Tena unasema azim mtoto alikuwa amebebana jo. Sasa ngikitokea tu hapo ni ndo huyu naona mtoto safi. Sasa singejiangusha tena. Kweli kweli. Kujituma tu kujituma. Na yeah. mambo ya mtu hii ule madam alisema ati oh ulimpea ball kuja kutafuta sijui nini mkaanza kwa sana kidogo kidogo. After wamekamu kutafuta na wazazi juu alijua kuna bola tu uliepa. Challenge ilikuwa moja. Maisha ilikuwa ngiza zingine straight. Kweli. So motorbike yangu nilikuwa nimechukua ile ya loan. So kwa ile process motorbike yangu ikakuja ikafanya accident. So nikanyanganywa motorbike nikakuwa sasa sina job. Kakuwa niko na shida ya pesa. Sasa ikakuwa majukumu ziko mingi then sina ile uwezo kabisa kumsupport. Alafu akakuwa kakona bola. So ilikuja kuwapa ni vile alikuwa ameshapata bola. Sasa tukasukumana ikabidi sasa mimi nitafuta tu job. Utafuta other way? Lakini sasa sikuwa nimemwoa that time. Na huku mwambia hiyo maneno yote ilikuwa inaendelea. Sasa unajua challenge alianza kunitishia anataka kunipeleka kwa FIDA. Oh. Nianza kusupport na then sikuwa na ile uwezo kabisa ya kumsupport. Alikuwa kupeleka kwa Children's Rights. Kwa Children's Rights. Sasa pesa ndio ilikuwa challenge kwangu that time. Wow. So nikatafuta job. Mungu ni mwema nikapata job Embu. Place 4 nikaanza ku one. Sasa baadaye simu nilikuwa nayo nikapoteza, namba nilikuwa nayo akapoteza, akakuwa yuko on nayo ni kama alibandisha namba. Sasa ikakuwa kumtafuta ni challenge. Tulikuwa tumepatana Nairobi, unaona? Sasa hiyo challenge ya kutafutana imekuwa ni challenge sana juu singe kusikwa namfikia. Ukaenda Embu, ukapata kazi. Ili happen aje mpaka mkakuja mkapatana town? Yaani mimi nilikuwa nimetumwa mzigo town kuja kuchukua mzigo wenye kazi yenye tunafanya. Sini watu tunadili na hizi vitu za ku import, yaani za kuuza. So kuna tunatuma mzigo nje, tunakuja tunashikanishanga kama viti, hizi viti za bank tunashikanishanga. So kuna vitu zenye zilikuwa zinahitajika. So nikatuma town kuja kuchukua nipeleke. So tukapata nao madam kibahati mbaya. Akashtuka. So nilimpata na mtoi. Nikamwambia mimi itabidi nikuje nichukue mtoi kwa saizi niko hebo kunini. Alafu yeye aliniambia yeye asha move on. So anahitaji nikamwambia basi nakuja kuchukua mtoi. Ukamwambia utachukua mtoi na yeye ama ulimwambia tu unataka tu mtoi wako? Nilimwambia tu nataka mtoi. So yeye umtaki? Ah. Kose nisha move on. Kose namli pale nyuma kabla upate job ile hizo visanga yote mlikuwa mmekosana? Tulikuwa tunakosana juu madam alikuwa anaitisha mdo na mimi sikuwa na ile do, unaona? Kwa lazima tulikuwa na difference ilikuwa tu ni pesa. Juu madam ni mtu wa mapesa anataka tu mado kila wakati. Oh, so nataka unaona hizo mataka sasa sikuwa na ile uwezo. Yeah. Then mimi na yeye hatuna damu moja. Unaona? Oh, yeye ana damu moja. Yeye ni watu wengine wewe. Hata si hivyo. Hata mimi ndio mwangi kata na haki katwa. Tiezi toka na ni digi ndio. Lakini mimi namtoi. Kitu kwa damu moja. Damu ni moja. Damu ni moja. Sasa mimi sioni haja timu hii anahangaika na mimi tu niko na uwezo wa kumlea. Kweli na naona tu anipatie mtoi mimi nilee mtoi. Nimfanyie chenye baba anaweza fanyia mtoi, nijitolee kabisa. Ukweli. Na kitu kingine unasema unaharibiwa jina. Yeah. Jina yako imeharibiwa aje pale? Jina langu mazini imetrade kila mahali nasikia mabest yangu ananipigia. Kuna best yangu kwa Katara amenipigia simu akiniuliza mazini, cheki radaku umeicheki mazini umeona story yako imetrend sana. Kila msee kila mahali. Kuna so, msee wangu huko Kenya mazini kila wakati napigiwa ma Facebook mazini wasawa wanichatisha vibaya sana huko aniuliza mazini kwa nini rada yako ni gani? Uwezi take responsibility ya mtoi bana. Oh, watu wanakuona vibaya pale nje. Wakaniona vibaya. Sasa mimi nilikuwa nataka ni tuje tuongee tu aniwahi mtoi. Tasikia vizuri tena.
So tukaweza tafuta ule madam, mm-hmm, tumlete ama tukuite penye yako, mm-hmm, mtakuja mkae vizuri muongee bila vurugu yoyote, muelewane. Tutaongea tu tuelewane. Jua amko mmekosana. Unasema amko mmekosana ile si ile vita. But mimi niko na kitu, niko na uchungu nayo juu. Mm. Nifanye nipeleke huko kwa fani peleke online, anza kuande kutuadija story zangu again, tafuta tuongee. Sa unajua hakuwa na namba yako, wewe una namba yake. Mm. Sa labda aliona hiyo ndio njia rahisi ya kukupata. Juu labda yeye alijua ni msewa online, mm, na lazima utakuja kuona one day. Mm. Labda sasa hiyo ndio ilikuwa nia yake. Mm-hmm. Labda pia hakuwa na nia mbaya. Wacha tu atokee tuongee tuone kama tutaelewana. Na venye story inifurahisha. Na venye aliniambia, venye yani venye aliambia Kolo, alisema yeye bado anakupenda, yeye ja move on. Mambo kama hiyo analia tu mtu ipeke yake pole pole. Aki struggle tu juu pia yuko fiti saa hii. Pia na struggle. Hiyo yote inakuanga ni kuongea. Tunezo, so tunezoongea tujue vile tutafanya. But mimi nilikuwa sana sana nataka mtu hii. Wewe kivyako uko na mtu, ulishapata demu mwingine? Nishapata demu, nishapata. Wa. Sasa kama ulipata demu mwingine, ule na yeye, ule na yeye tufanye. Already demu wangu kwa na ball and expect. So pia demu yako mwingine, and expect. Wa. Guys. But niko ready nifurahishe mtoto wangu to the mini, yani kile naweza mfanyia kwa hii dunia, niko ready. Uwezo wangu, country uwezo wangu. Uko ready uchukue mtoto wako? Ready. Sasa na mama atafanyaje? Sasa mama nishamchapia. Before ni meet mimi nimwambia kuna niko na mtoto wangu hapo nje. So kama unaweza nikubali tu vile tu niko, mimi nitakubali tu. So kama wewe pia unaweza chukua pia yeye mkae wote. Yeah. Unaweza chukua pia huyo madam mkae naye. Sasa hapo tutaongea, lazima tuongee. Zaidi hapo tutaongea, lakini mimi nataka kwanza mtu huyu. Wow. So kwa sasa wewe unataka tu mtoto kama mtu huyu. Wow, nataka tuongelee mambo ya mtu hii kwanza. Ni make sure mtu wangu uko sawa. Guys, hii story imekuwa ngumu. Nilikuwa nafikiri huyo jamaa ndio akona makosa, lakini vile amejielezea. Hey, ule madam pale chini alienda katuambia huyo jamaa alimhepa. Jamaa ametuelezea venye mambo ilikuwa, ni visanga zilitokea tu hapa na pale. Mambo iko na mzuri lakini sasa yako able. So we pale viewer wetu, supporter wetu, shabiki. Unaweza patia tu jamaa advice ama ule madam ama pia mimi naweza niambia venye hiki sisi tutaihandle. Juu mimi kivyangu imenilemea. Juu kila mtu venye mimi naona kila mtu anajaribu kutengeneza jina yake kivyake. Atujui nani mbaya. Maneno ya mwisho ambi ule madam pale. Ongea na yeye, imagine yako pale. Madam nataka unisikize poa. Mimi nilikuwa nataka ukuje tuongee, tujue vile tunaweza sort out mambo ya mtu hii. Na juu mimi matarajio yangu tu naomba tu mtu yakue maisha, akae maisha mazuri. Hilo uwezo naweza mpatia. Kama ni masomo nimpatie the best na akue na afya tu poa. So nilikuwa nataka tu kuje tukae chini tuongee kama watu wazima, tuelewane, tujue vile tutafanya. Yeah. So guys, it's been Talk with Mankolosho. Hii story haiwezi ishia hapa. Lazima tena tutatafuta ule madama, hata kama tutamtafuta kivyake, hata kama pia utakuwa, itabidi tu tumemtafuta. Tujue venye hii mambo itaendelea. I've been your host, Rashidi.